Okay, habari zenu tena ndugu zanguni, ni mimi mwalimu wenu Saidi kutoka C4 Ministry, na leo pia tumekuja kuwazungumzia kuhusu mambo ya maisha yako ya kila siku. Kwenye maisha yako ya kila siku, afya yako ndiyo kipaumbele. Afya yako ndiyo kipaumbele. Inafaa uiangalie maradufu. Uchukuaji mazoezi, jinsi gani utakavyoweza kupumzika, vyakula utakavyokula na mambo kadhaa wa kadhaa. Naam. Ni vizuri zaidi uweze kupiga zoezi at least dakika 15 kwa siku. Mwili exercise, upatie zoezi, kimbia, tembea au ruka kichurachura ama piga push-up ama nyanyua kitu kizito, ili mradi mwili wako damu zake ziweze kupump vizuri, mishipa iweze kutanuka vizuri, iweze kupitisha damu vizuri. Pasipo na hapo utajiletea sintofahamu kwenye mwili wako. Huu mwili ni mashine na inatupatia alama, dalili. Endapo usipozifuatilia, basi utabaki kwenye alama ya kujiuliza na mwisho utaenda kwa daktari uweze kulazwa. Tukumbuke, kuna baadhi ya magonjwa yanakutafuna ndani kwa ndani. Ukija kuona limetokea, ujue tayari ni gonjwa kubwa na haliwezi kutibika kwa wiki moja ama wiki mbili ama mwezi mmoja. Ni lazima utumie dawa zaidi ya miezi 6 ili ilo gonjwa uweze kuepukana nalo. So, kikubwa zaidi ni kuchukua tahadhari kabla ya hatari. Usikose dakika 15 za kuweza kujinyoosha. At least nyumbani kwako jinyooshe kidogo, watoe watoto wako tembeeni kidogo, chukua mazoezi kiasi. Hivyo unaufanya mwili wako uwe na nguvu na pia viungo vya mwili vifanye kazi kwa ubora wake. Na tuzungumzie kwenye lishe pia. Baada ya zoezi uweze kupata lishe bora, lishe zuri ambalo litakaloweza kuweka mwili wako kwenye usalama. Usile chakula hadi tumbo lijae. Kula chakula endapo mwili unahitaji chakula. Kwa sababu kuna baadhi mara unahisi una njaa, kumbe ni kiu. Ukinywa maji tu tumbo lenyewe linajituliza na unakaa tayari. Lakini unakula chakula kama ulitaka kwenda kufanya kazi za siku 10 ama siku 5. Inafaa tuweze kupangilia chakula chetu vizuri. Huu msosi upangilie vizuri na ule kwa kiasi chake. Mwili unahitaji chakula kidogo sana, au unahitaji chakula kingi mpaka upatie stress, kwa sababu tumbo kilijaza sana ni shida. Usipolijaza sana tena, inafaa ule kwa wastani, na ndio maana kukaletwa tule mara 3 kwa siku: asubuhi, mchana na jioni, ambao tunaita breakfast, lunch na dinner. Kwa ni lazima upangilie mlo wako vizuri zaidi. Sio lazima asubuhi ule ugali, mchana uje kula ugali, jioni uje kula ugali. No, asubuhi ukipata matunda kidogo na chai, mikate ni sawa, mayai ya kuchemsha ni sawa. Mchana unakupata wali wako, nyama choma, mboga za majani kidogo ni sawa. Jioni unakuja kupata matunda kidogo ni sawa, kuliko uweze kujaza mwili wako vitu vitamu, mafuta mengi, chakula kingi, hadi mwili mwisho unakosa nini cha kufanya, unaanza kujitengenezea magonjwa. Yes. Mpaka mwisho mwili unaanza kujitengenezea magonjwa. Lakini hapa kuna tiba, na hii tiba ya kwanza ni unywaji maji. Hakikisha unakunywa zaidi ya lita 2.5 ama hadi lita 3 kwa siku, ili mradi huu mwili uwe unasafisha. Kuna tatizo la figo. Figo ni mashine ya mwili. Figo ikifeli, utakuwa unaenda kufanywa upasuaji na kusafishwa damu kila siku. Ni kwa sababu gani ufikie hapo na kuweza kujisaidia kupo? Unywe maji kwa wingi, piga zoezi, pangilia chakula chako. Imekwisha. Unaweza ukaishi bila kumuona daktari ama kuitembelea hospitali. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ujihudumie, jipende mwenyewe. Afya yako ndiyo kipaumbele chako. Hakikisha unaipambania afya yako. Hakuna mtu mwingine atakayeweza kuipambania afya yako zaidi ya wewe mwenyewe. Sawa? Hataweza kutoka eti baba mdogo, mama, shangazi aje kuipambania afya yako akwambia hivi. Hapana, usipojipambania mwenyewe hakuna atakayeweza. Kingine nitakachoweza kusema ni kuhusu usingizi. Hakikisha unalala vizuri, masaa 7 kwenda juu. Ukilala masaa 6, masaa 5, masaa 4 yatakuchanganya. Pangilia vizuri muda wako uweze kupata masaa 8 maximum. Ulale vizuri. Usingizi unautuliza mwili, unatuliza viungo ili kesho vije kuanza upya. Usingizi ni tiba, usingizi ni dawa.
Usikae ukasema eti sipati usingizi, sipati hivi, sifanyi vile. Niwezi tu kutoa kitu kidogo. Unaweza kutumia turmeric, manjano na maziwa masaa mawili kabla kwenda kulala. Kama upate usingizi, utakuwa unapata usingizi. Uweze kulala vizuri, ulipumzishe fuvu lako. Upumzishe huu mwili ili mradi kesho uweze kuamkia majukumu tena, upambane tena. Bila kulala, mwili unaupatia stress, ubongo unaupatia alama ya kuuliza. Connection ya mwili na ubongo inapotea. Unakuja kuona unaweza ukatembea ukaanguka. Macho yanakufa kiza. Kwa hiyo usingizi ni dawa. Viungo pia muda mwingine vinataka kukaa vijiriseti ili viweze kufunction vizuri. Usingizi tuuzingatie kwa hali ya juu. Tusiendekeze makazi tukasahau kupumzika. Huu mwili unahitaji kupumzika. Kwa hiyo usione kwamba unafanya kazi siku 7 kisa unapata hela nyingi ukajiona umeshinda. Kuna siku utakuja kuzipata hizo hela, mwili utakuwa umekufa, zinatumiwa na watu ambao hawakuzifanyia kazi. Kwa hiyo usingizi. Mbali na hapo, mbali na usingizi, tuweze kujua kuweza kujisaidia sisi wenyewe kuepukana na mambo ya utumiaji pombe. Utumiaji pombe, uvutaji sigara. Unaweza ukaona ni kawaida kwako, lakini sio sawa, sio salama. Unayaumiza mapafu yako, unayaumiza maini yako. Mwisho unakuja kuambiwa maini yameanza kujaa maji, mapafu yameanza kufeli. Unaanza kujiuliza nimefanya nini? Ni sigara na pombe unayokutumia ama unazotumia. Angalia sana kutumia vilevi. Sio kwamba umeambiwa tu bwana umekuta watu wanalewa na wewe uanze kulewa. No, usifuate mkumbo. Jishauri kabla haujashauriwa. Ni vizuri zaidi kujishauri wewe mwenyewe kabla hujashauriwa. Kama vitu ni vibaya na sio vizuri kwa afya yako, kwa nini ujiumize? Kwa nini ujitese? Kwa nini kesho uje kulala kitandani na wenzio wanazunguka? Jiulize kama kweli hili jambo linasemwa, lisemwalo lipo, na watu wamesema kwa muda mrefu sana sigara ni mbaya. Watu wamesema kwa muda mrefu sana pombe ni mbaya, lakini wewe unaendelea kuitumia kila kukicha bila kuwa na alama ya kujiuliza. Ujiulize bana, hivi ninavyokunywa hii kesho nitakuja kuwa na tatizo? Kwa hiyo ndugu zangu, tuangalieni sana kwenye utumiaji wa pombe na utumiaji wa sigara. Ni hatarishi kwenye maisha yetu. Yes, tuangalie sana kwenye haya utumiaji. Na pia mara kwa mara ni vizuri uende kwa daktari, umuone daktari, ujipime afya yako. Ni vizuri zaidi kuwa na daktari wako. Kusudi ukiona tofauti unaenda kujijulia afya, unajipima afya yako na maisha mengine yanaenda. Kuliko ukae ujiamini niko sawa, kumbe kuna magonjwa ndani ya mwili yanayokutafuna, yanayokuumiza ndani kwa ndani. Kesho linatokea lishakuwa kubwa linakuumiza. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuijua afya yako, kupima mapigo ya moyo, kupiga mizunguko ya damu mwilini ili uweze kusimama kwenye usawia wako na uweze kudumisha, uweze kusaidia wengine. Kumbuka kuna watu wanaokutegemea wewe. Kwa hiyo wewe ukija kulala na wale watu watakuwa katika hali gani? Na wao pia watalala. Nawapenda sana ndugu zanguni, tuendelee kujihudumia, tuendelee kujijali, tuiangalie afya yetu na tukumbuke kwamba afya yetu ndiyo kipaumbele, hakuna chingine. Nawapenda sana, ni C4 Ministry. Asanteni. God.